Bwana, tazama video hii uweze kuzitambua zile application bora kabisa za kuedit video kwenye simu yako, na hakikisha unatazama hadi mwisho ili uweze kufurahia, kwa sababu application hizi ni zile bora kabisa. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kutazama video zetu, basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na video zijazo, na gusa alama ya kengele ili uone unapata taarifa kila tunapoachia video mpya na unakuwa mwanachama wa Vinei TV. Moja kwa moja tuende kwenye application list number 1. Application ya kwanza kabisa tunaipa VN Video Editor. Application hii inapatikana Play Store, inaitwa VN Video Editor. Ni application ambayo ina sifa nyingi sana ambazo ni muhimu na bora kabisa kwa wale wanaopenda kuedit video. Unaweza kuedit video kwa kusimamisha au unaweza kuedit video in landscape mode. Na kuna sifa nyingi sana zinazopatikana humu ndani na zitazofanya ufurahie kuedit video na uedit kama professional. Ndani application hii kuna multi tracking editor, kuna curve shifting, kuna filters nyingi sana ambazo zinafanya video yako ionekane vizuri. Kuna music ambayo unaweza kuweka kama background ya video yako, na pia unaweza kaingizia sound kwenye video yako. Ni application moja ya bomba sana, na kama unataka kuedit video kama professional, basi hakikisha unatumia application hii ya kwanza kabisa katika list yetu inayoitwa VN Video Editor. Ndani application hii kuna sifa moja nzuri sana, ni kwamba unaweza ukafanya object move ndani ya application. Tunaita keyframe, yani kuipeleka object unavyotaka na kuweka animation. Application namba 2 inashikwa na application moja ya kitambo kidogo, lakini mpaka sasa bado inafanya vizuri, inaitwa Kinemaster. Application waliotengeneza Wahindi inayoitwa Kinemaster, kwa sababu wao ndo wanavyotamka, inatamkwa Kinemaster sio Kinemaster. Na application hii ina vingi sana ndani yake, na kwa walioitumia wanafahamu kwa nini tumeiweka nambari 2. Inawezekana walitamani tuweke nambari 1, lakini tumeweka nambari 2 kwa sababu huwezi kulinganisha na VN Video Editor kutokana na features zake. Nimezitumia zote na nimekupangia ili uzitambue na wewe ujue ni ipi unataka kuitumia kati ya hizi. Zote ni zile bomba ambazo zitakufanya uedit application kiprofessional. Application hii ndani ina access mbalimbali, na maanisha background music, music effect, video effect, transition na vitu vingi sana. Nambari 2 inashikwa na Kinemaster. Moja kwa moja kwenye application nambari 3. Application hii bana inaitwa Node Video. Na utastaajabu kwamba hii ni application kweli inatumika kwenye smartphone. Yeah, tumeiweka nambari 3 kwa sababu tu inahitaji zile simu kubwa kidogo. Yaani haikupi ruhusa ya kufanya mambo yako kwa uhuru kwenye simu zingine. Kwa mfano inaanzia kukubali Android 7, 8, 9 na kuendelea. Android 6 uwezi ukatumia. Application hii ina 3D renders. Ajabu kabisa, unaweza ukabadilisha kitu kio kwenye mfumo wa 3D na kina track kwamba hiki ni 3D na hiki sio 3D. Application hii ni ajabu katika zote ambazo tumekuonesha. Tumeweka nambari 3 kwa sababu ni ngumu kutumia, na cha ajabu kwamba application hii ina motion tracking. Sifa ya kipekee kabisa na sifa mpya. Application hii pia ina filters ambazo zinaweza zikakuwezesha video yako ionekane ya kuvutia. Kama kawaida ina chroma key kuondoa background ya video, na hata kama hakuna background yenye rangi moja, bali application hii inaweza ka detect kwamba huyu ni mtu na hiki ni object. Ni application ya ajabu kabisa inayokwenda kwa jina la Node Video. Tumekupa kwanza application hizo 3 bora uishi nazo, na jaribu kuzichunguza kisha utoe comment, au kama unazifahamu toa feedback yako kuhusu application hizi tulizozitaja. Ni application ambazo nyingi zimetengenezwa copy kutoka humo, na maanisha kuna hiyo VN Video Editor, kuna application nyingi zimetengenezewa zinafanana na hii, lakini hii ndio ya kwanza na hii ndio kubwa kuliko zote, kama zile Motion Ninja, kuna Viva Cut, kuna CapCut, nyingi sana. CapCut imejaribu kukopiwa kwenye Node Video. Motion Ninja imekopiwa kwenye VN Video Editor. Na Kinemaster ni baba lao, na unaweza kutumia Kinemaster yoyote. Kuna Green Kinemaster, kuna Golden Kinemaster, kuna Black Kinemaster, nyingi sana. Asante kwa kunisikiliza, mimi wananiita Panther.